Jumbo guys. Manze, guys, remember always to subscribe to my channel. Guys, I've been doing this thing for a long time, but my subscribers are not growing in TikTok, just Zeki, YouTube, just Zeki. So today we're in Grand Mall. So I want to go and meet some guys and get to, you know, have fun with guys, interact, get to know where they come from, and also ask 1, 2, 3 questions, right? Okay, guys, just come with me and then let's go have fun, right? Shukran, come with me, come. Hey. So guys, tumepata na Wakenya wengine hapa, so they will introduce themselves. Watu wametoka wapi mtaani na pia wanapiga hustle gani hapa Doha, Tanzania? Huyu bro, niaje? Hapo sana, vipi? Salama kabisa. Unaitwa nani? MG hapa KA Katana. Mm-hmm. Home ni Kilifi. Mm-hmm. 003. Mm-hmm. Karibu bro. Asante sana. Kwa majina naitwa Sele. Mm-hmm. Alafu pale TikTok. Mm-hmm. Ukinitafuta TikTok unanipata kama Mwanagenzi man. Mm-hmm. Nyumbani ni Kilifi 003. Kama ushesikia huko mahali, huko ndo nyumbani. Yeah. Sini watu tunajua 001. Awako kuna 001 na 003. So 001 Mombasa, 003 ni Kilifi. Sino jo watu wa bara tunadhania kama Mombasa, Kilifi, Malindi yote ni same. No, si same. Tuseme Kilifi, Kilifi na Mombasa kuna border, eh? Ukifika tuseme Mtwapa. You do know Mtwapa? Kama unajua Mtwapa pale kuna bridge, eh? So pale ndo Kilifi imeshia. Mm-hmm. Na Mombasa, so pale ndo zinapatania pale. Mm-hmm. So kifika huko wengine ni Kilifi na huko ni Mombasa. Sa, karibu kwa Just Zeki Show. So niko na swali mbili tatu at least ku advise ma vijana mtaani na hapa Doha. Yeah. So utatuanza tuambie unapiga job gani huko Doha? Yeah, job yenye napiga farm. Mhm. Nashukuru mzee mwenye alinileta. Mhm. Hapo iko area side za Posta. Mhm. Anaitwa Abdalla by the way. Mm-hmm. Na nashukuru niko poa. Ni mlegit. I think najua jina yake. Mm-hmm. Sijui sema yeye anatoka makabila yake poa. Mm-hmm. Lakini ukimtafuta Abdalla. Mm-hmm. Kwa posta hapo. Mm-hmm. Unaweza ukampata. Sasa naona piga soul gani bro? Same to farm. Farm. Yeah. Pia uletwa na mzee Abdalla? No, mimi nililetwa na huyu rafiki yangu. Huyu ni rafiki yangu kama ndugu yangu. So alikuja akaona hustle yangu. Mm-hmm. So akasema unaonaje mzee uka join na mimi. Mm-hmm. Tukaenda tuko hustle pamoja. Mm-hmm. Nikamwambia hiyo ni kitu poa. Mm-hmm. Juu Kenya bana mambo ni mbaya. Mm-hmm. Lakini nashukuru kutoka aliponileta mpaka sasa hivi. Mm-hmm. I say nashukuru sana kwa sababu sasa hivi namaliza miaka 3. Mm-hmm. Zote ni shukrani kumpelekea kwa sababu ingekuwa si yeye. Mm-hmm. Singefika mahali niko. Yep. Sawa, alafu nisonga tu hivi kidogo juu ya kelele cameraman. Kelele imekuwa mingi sana sasa. Songe tu hivi. Na kuna jamaa hapa sijui tuko na tumejipata probashi bana. Umetoka kula lunch. Yeah. Yeah. Na hapa chakula ndio iko. Kwa Kenya wote mnakaribishwa iko hapa. Unaona vyakula vya Kenya vyote iko hapa. Lenye unataka ugali, samaki, yote iko fiti. Sasa na hii kazi ya farm na hii jua kali mna survive aje bro? Yeah, unajua kila kitu ni kujikubali. Mm-hmm. Unajua hakuna kitu rahisi hii dunia. Mm-hmm. Kila kitu nataka na venye utakavyojitolea. Naona cause tuseme kila kitu ni ngumu. So ni ile wewe mwenyewe venye utakavyoamua. Na pia ukiangalia ile hali ambayo uko nayo nyumbani ukikompare na huko ni tofauti. So inabidi una hustle. Alafu sana sana ukiwa na familia, ukiketu ukifikiria familia inabidi u hustle tu. Hakuna kitu rahisi. Naona hata kama mtoto mwenyewe alianza kutambaa ndo akatembea bro. So hakuna kitu rahisi. Hakuna rahisi dunia. Kila kitu ni kujitolea. Naona na kuamua. Unajua kishaamua hakuna chenye kinashinda hii dunia bro. Really? Yeah, hakuna chenye kinashinda hii dunia. Tuseme yani hakuna chenye kinashinda zaidi ya mwingine. Kuna mwingine anashinda lakini yeah. Kuhustle. Uh-huh. Bro, hakuna mwenye ambaye anashindwa kuhustle. Really? Kujituma lazima. Kujituma ni lazima. Kwa sababu hata wewe mwenyewe hivi ninavyokuona ni umehustle ndio maana umefika hapa. Bila kuhustle. Jua ni kali. Yeah, bila kuhustle ungefika hapa bro. Unaona hata kushika makamera hivi pia ni kuhustle. Unaona hakuna kila kitu rahisi bro. Hakuna rahisi dunia. Kila kitu ni kuhustle na kujikubali. Unajua kila kitu ni kujikubali. So ukishajikubali bro, mbona kila kitu ni easy? Kweli. Yeah, ni easy kwa sababu ukiangalia ukikompare size hapa Qatar ili jua venye liko bro. Alafu ukikompare na nyumbani. Unaweza sema hapana mimi nataka kurudi nyumbani. Mm. Lakini ketu fikirie. Je, kutoka pale mwanzo nilipokuwa nyumbani na sasa hivi ni wapi kwenye ambako nimegrow ama ni vipi venye ambavyo nimegrow? Mm. So kiketu nafikiria unasema hapana. Nyumbani acha ikae, nitaendelea siku
mimi mwenyewe nitaenda tu vacation alafu nirudi zangu wapi kuhaso, kwa sababu sasa hivi umezoea huku. Ukienda nyumbani bro lazima utakumbuka mahali umetoka. Alafu unaweza salimia watu nyumbani utume salamu. Namshukuru mwanzo, namsalimia mama yangu. Namshukuru sana na nashukuru wazazi wangu, babangu. Naogotea sana mabeshte zangu pia sijawasahau. Nyote blessing sana. Na wewe brother, familia, watu nyumbani? Mimi sana sana napenda kutumana familia zangu kwa mamangu mzazi na watoto wangu. Na naombia huku maisha si rahisi. So hata kile kidogo chenye ambacho tunawatumania, yani ni mtuombee sana, kwa sababu wakati mwingine tunafikiria kuja nyumbani, kwa sababu tukiangalia ile changamoto tunapitia huku tunafikiria kuja nyumbani, lakini tunapofikiria tunabidi tunajikaza. So tunakaza mishipi, tunapambana. So pia salamu zangu ni kwa watoto wangu. Pia wakienda shule wasinifikirie kwa sababu niko Qatar ama niko huku ugaibuni na kula raha. Hapana, nawapambania sana na nawaombea maisha marefu, na pia wazidi kuniombea baba yao nizidi kupambana, kwa sababu bila maombi yao kwa kweli tutashindwa kwa hii hali, lakini maombi yao ndo atatufanya sisi tuendelee ku grow na pia tuendelee kunawiri. Sasa shukran bro. Taka kwanza tuingie hapa African dishes. Tuone wanapika nini na nini, si ndio? Sawa, shukrani. Karibuni. Shukrani bro. Sisi tumetoka hapo tayari. Sawa, acha sisi tuende. Mbili mbili tatu. So nini? Nataka tuende tupate maziwa baridi. Jua imekuwa kali. Hebu kameramani kuja kwanza. Tuonyeshe watu hapo. Unaona? Guys, wala jamaa mko Doha. Kuna African dishes. Upstairs iko pale Al Jazeera. Unajua Al Jazeera pale Probashi, Probashi upstairs. Next to Al Jazeera Exchange. So ukiangalia kuna pilau, kuna fruit salad, kuna ugali skuma, kuna matumbo mchele, ugali omena, samaki, mukimo, madodo, kila kitu. Fanya hivi kameramani, tupande hapa tuone. Kuja, kuja, kuja. Hey, jua. Kameramani jua imewaka bana. Ibu onyeshe hapo, kipanda upstairs. Kuna bendera hapo, African dishes. Auri inakuonyesha hapo, unapanda juu, kuna Kenya, Uganda. Hii nchi gani mimi sijui, hii sijui ni nchi gani, hii sijui ni gani. Na hii, na hiyo ingine. Anyway, so ukitaka African dishes, unapanda upstairs. Unakuja hapa, utapata hapa kwanza, kuna watu wanajibu. Wameji, seti bwana. Na cheki. So ukiingia, space ni enough. Enough for you. Kujipanga. Hi, how are you? Good. Hata kuna mtu ataka kutusalimia hapa. How are you, brother? You good? Good, good, good. What's your good name? My name is Krishna GM. My name. You are Krishna GM? Yeah, yeah, yeah. From Nepal? From Nepal. This now my they are coming. This hotel is very good. Very good. You eat Africa food? Africa food good. Very good, eh? Very good, very good. Strong, eh? Samolina? Suji? Suji, good. Aywa, thank you. Naona mpaka Wahindi wanapenda hapa kabisa. Kuna watu hapa wameshajipanga, hata wa hata wazungu wamekula hapa. So, how are you, bro? I'm good. What's your good name? My name is Varun. Varun? Yes. And madam, how are you? I'm good. What's your good name? Sakusi. Sakusi, from where? Nepal. From Nepal? Yes. You, brother? From India. From India? Yeah, Hyderabad. So, you take some Kenyan food, African food? Yeah, Kenyan food I eat just now, just very good fish fry. And you, madam, what did you take? Yes, same. Fish fry. Yes. Fish fry. From Kenya? From Kenya, yes, yeah. Yes. How was it? It's good. Good, yes. Very nice. Good, eh? Yeah, yeah. Good fry. We'll try first time that first one, time. But just now, first time this one, Kenya. Mm. That's good. So you can tell your friends to come here next time? Yeah, yes, next time. You try, sure, yeah? Sure. Yes. Yeah, okay, guys. Remember also to subscribe to our channel. Okay. Channel name is just Zeki. Okay, thank you. So how can you say thank you in your language? Thank you. Thank you. Dhanyawad. You're from India, brother. Indian. Okay. India, like, thank you, like same, this. Same. Thank you. You also? Dhanyawad. Yes. Shukran, huh? Okay, guys. Thank you. So, kuna wengine hapa. You want to say hi? Yeah. Good job. So, cameraman, there's another guy here from, how are you, bro? I'm fine, how are you? Where are you from? Uganda. Uganda, there's a Ugandan guy here. I also came to try some African food. So what do you do in Doha, brother? Yes? What do you do in Doha?
I'm a worker. Worker? Yeah. So which food did you order? Matoke. Matoke, that's nice. So you mean there's matoke here also? Yeah. So how much? 20 riyal. 20 riyal only. So it comes with beef and... No, matoke only. Matoke only, yeah? Yeah. So you miss matoke so much? I miss so much. So you're welcome here to African Dishes. It's a pleasure, it's so a pleasure. Can you tell our friends where is this shop located? My fellow friend? Yes. Maybe this place is located around Plaza Mall, opposite... next to Al Jazeera? Yeah. Upstairs, the Toboshi? Yeah, upstairs. Okay, yeah. Brother, thank you. Can you say hi to your Kenyan African friends there in maybe your Ugandan family? This one? Yes, say something to you. Oh, how are you, my bro? How are you? I'm very happy to see you, to meet you here at this time. God, may God bless you. May God reward you for the work you are doing. Yeah, thank you so much. Thank you, bro. Thank you. And this, guys, these are very beautiful. those guys, industry area guys, wale watu industry area. Our waiter is, what's your good name? Priscilla. From where? Ghana. From Ghana, wow. So you work here? Yes, please. So which food do you have from Ghana here? We have fufu, bangkun, and jollof rice. And do you know any Kenyan food? I know, but I can't prepare. You know the food, but you can't prepare. Yes, please. So can you tell your Ghanaian friend something with your language? Okay. My mama kwaba ediba probation restaurants. Me na me Ghana dua ne ewa hasi. Your friend me Priscilla. Me mamu nyina kwaba. Ye hia mo mwa, ye hia mo support everything. Mumra ye be mo good, ye be mo nice. Me da mo say. Okay, thank you so much. Thank you too. Okay, bye. Bye. We tuko na cheer lady. Ebu cheer lady atuambie by the kama kuna offer ya wa Kenya. Ebu zimazime ngoma yako cheer lady kidogo. Ndio tusikizane tuelewane. Najua mnacheza bongo hapa bana. So guys, tuko na our cashier hapa man cheer lady man CEO. You are the chef. Tensonge karibu na madam. How are you, madam? I'm good. What's your good name? My name is Feba Sylvia. From where, Kenya? From Western. Western? Yeah. That's nice. So, e-shop inaitwaje? E-shop inaitwa African Queen Delicious Food. Yeah. Where is it located? Okay, ina locate Grand Mall, near to Plaza Mall. Ukifika pale beside Al Jazeera Exchange. Utapata pale nimeka sign post outside. African Queen Dishes Food. Yeah. So how much does matoke go for? Okay, we have a different price for matoke. We have for plain matoke 20 riyal. And then we have for 35 mixed with different food. We have matoke ginat with 30. And we have matoke beef 25. And another different food from Tanzania. From Kenya and from Uganda. That's nice. Thank you so much. So there's any offer or a discount for Kenyan friends or African friends? Yeah, we have. Uji ni pesa ngapi? Uji ni 3 riyal, but ni uji tamu. Wanaitaje ya uji? Uji ya wimbi, uji sawa, sawa. Uji sawa. Kabisa, ha? Yeah. That's nice. Na chapati ni pesa ngapi? Chapati ni 1 riyal. Only? Yeah, kwa zio nimekuja kugundua most of Kenyan wanaspenda sana chapati na napika ile chapati ya Kenya kabisa. In fact, chapati yetu ya East Africa ni same. Kenya, Uganda, Tanzania, we are same. Chapati yetu ni sawa, but nauza na 1 riyal per each. Unifungie chapati 10. Sawa. Sawa, shukran. Karibu. Shukran. We, cameraman, hebu kuja. By the way, kuna place ukikuja na mtu wako, uneza jificha hapa. Unakaa tu hapa. Unajificha, unatulia, unaitisha menu yako. Unaleta mpua wako, you see. Angalia the art inside, bro. Angalia the art. Unakuja hapa, unatulia, hakuna kelele mingi. So, tuko na, tumepangiwa waiters hapa. So, it's your choice. So, kama utakuja ufadhiwe na Mganda, usaviwe na Mgana, usaviwe na Mbangali, it's up to you. So, how are you, madam? I'm fine, how are you? Where are you from? I'm from Uganda. So, which food do we find from Uganda in this restaurant?
in the food for Uganda you can find. Mm. Of course, here with Kenyans, they call it ugali kenyeji. Uh-huh. But us in Uganda, we call it kaunga, uh-huh, neskuma wiki. Uh-huh. Then again, you can find matoke, uh-huh, katogo. Uh-huh. And we also have smashed matoke, uh-huh, with G-nuts. Uh-huh. Then again, you can also find katogo. There is katogo. There is what we call katogo in Uganda. Mm-hmm. We cook cassava mixed with beans. That's what is called katogo. There is something in Kenya we call ujipawa. You know ujipawa, we put cassava, we put groundnuts, ginger, kukumanga, all these things. Do you know what is kukumanga? No. I don't know what is kukumanga. You need to check what is kukumanga. In Uganda, the way you cook is different. Ours, we just cook beans, uh-huh, and cassava mixed. That is what we call katogo. So what do you tell Ugandan friend who are in Qatar, in Uganda? Ugandan friends, mm, in Uganda, wabula baganda bangenze siri muganda wade luganda lunta wanyamu na yengesako muje wano muprombashi wano tulina yo mere yaba na Uganda tulina ya matoke vinyebwa neskuma. Then again tulina wo matoke katogo, mm-hmm, tulina wa kaunga, mm-hmm, ne sukuma wiki, mm-hmm, tulina wa ne chapati daladalanga ye Uganda, mm-hmm, tulina yo ne busera. The Kenyans, they call it uji. For us, we call it busera. How much is busera? Busera is 3 riyal. Only? Yes. With the sour like that, huh? Yes, with something like sour. Say hi to your mom back home. Can say hi to my mom. I can say hi to all my family members back home. Uh-huh. In case they hear, I'm fine and wish them well. Okay, what about your friend here? How are you, bro? Jambo, come. Have you learned any Kenyan language? Kenyan language? Yeah. I know just ukwaji and nikupua. Ukopua. So what does it mean, ukopua? Nikupua? Yeah. I'm fine. Huh? Congratulations, officially. We need to get you one Kenyan wife, bro. Yeah. You want Kenyan wife? Yeah. No, I don't want Kenyan wife. Between Kenyan wife and Ugandan one, which one is good? Uganda, Kenya or Uganda? Or lady, Kenya or Uganda? No, justice. Bangladesh? Both. Kenya or Uganda? My friend, Kenya is good. Yeah, of course, good. Anyway. Uganda. No problem. So where is this shop, brother? My shop? Yeah, this one. Yeah, this one, African Queen. So you work here? Yes. So you know any Ugandan, Kenyan food? Yes, I know Ugandan and Kenyan food. Which one? Ugali, chapati, mm-hmm, matumbo, beef, matoke, nice. Greens, uh-huh, omena, uh-huh, and almost everything. Ah, that's nice. So you can invite your Bangladesh friends to come and eat with us? Of course, and welcome to African dishes. African Queen dishes. Uh-huh. And, Bangladeshi bhai bonera, apnara ashben ejage try korben, African khabar, tarpore Kenya, Uganda, bibhinno rokom khabar paoa jay, apnara ashben khaben, thik ache, try korben, try kora uchit apnader. Thank you. Sasa, brother. Thank you. Welcome. Okay. Ebu tuambie unaitwa nani brother? Kwa majina ni Nicholas Kiprop-Chirchir. Kutoka wapi Kenya? Kutoka Nandi County. Hapa tuko wapi? Tuko African Queen, uh-huh, restaurant. Iko wapi? Brabash. Iko Brabash. Near to Al Jazeera. Grand Mall. Exchange. Plaza Mall. Hapa unaweza leta mrembo for date hapa? Hapo sasa. Ni swali tu kama unaweza, are you allowed to come with your girlfriend to eat at this restaurant? It's allowed because here is a restaurant, uh-huh, and we'll come and eat together. Uh-huh. Alafu nikuulize, hebu nionyeshe your index finger. Index finger. Jaribu tena. Index finger. Ni kama hii kidole. Ni kama hii. Alafu, where is your brain located, bro? Brain. Brain located. At the center. At the center? Yeah. Now, your mind? All the same at one point in time. All the head. Everything else. Sawa, salimia watu huko LD. Nataka ni wasalimia watu wa city, Eldoret City, na watu wangu wote, wakina sang, naona sang kwa hapo hivi. Akatoka kwek tukul ale omune kichamwagi agi ribwa gara kongwe
utoka tingilagla. Asante. Ati sahi lori ni city bwana? Eh, ni city. Uliona ile picha walieka pale ya Kipchoge? Sasa unajua sio mzuri lakini washatoa. Hata umekubali si poa? Eh, sio poa. Wamerekebisha. Sasa alafu Kenya embassy inakuwa wapi? Eh? Kenya embassy hapa Doha. Kenya embassy. Sijafika huko. Inshallah utafika, si ndio? Asante. Yeah. Sasa bro, shukran. Thank you.